Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, leo ikiwa ni Aprili 27 mwaka 2026. Mada leo inasema aliyekita mizizi katika Kristo. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi ya 92 aya 12, ambapo neno la Mungu linasema, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambapo watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako ili kujifunza neno lako, kukutana na rehema zako na kuomba Roho wako Mtakatifu aendelee kuongoza maisha yetu. Asante kwa ajili ya nafasi hii. Nasi tunaomba uwe pamoja nasi tunapojifunza neno lako katika jina la Yesu. Amina. Mkristo anafananishwa na mwerezi wa Lebanoni. Nimejifunza kwamba mti huu unafanya zaidi ya kupeleka mizizi michache mifupi kwenye udongo tifu wenye rutuba. Unapeleka mizizi yenye nguvu chini sana ardhini na kuzama ndani zaidi na zaidi katika kutafuta mahali pa kushikilia kwa nguvu. Na katika mlipuko mkali wa tufani unasimama imara, ukiwa umeshikiliwa na mtandao wake wa mizizi iliyozama chini. Ndivyo ambavyo Mkristo anavyokita mizizi ndani zaidi kwa Yesu. Anamwamini mkombozi wake, anamjua yeye amwaminie, na amesadikishwa kikamilifu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na mwokozi wa wenye dhambi. Mizizi ya imani hukita ndani zaidi. Wakristo wa kweli kama mwerezi wa Lebanoni hawakui katika udongo laini wa juu tu, bali wamekita mizizi kwa Mungu. Wamekazwa kwenye mipasuko ya miamba ya milima. Kama Mkristo hastawi na kukua hata kidogo, ni lazima afanye hivyo katikati ya watu wasiomjua Mungu, katikati ya dhihaka, chini ya kudhihakiwa. Lazima asimame imara kama mti wa mtende jangwani. Anga inaweza kuwa kama shaba, mchanga wa jangwani unaweza kupiga mizizi ya mitende na kujirundika katika mkusanyiko juu ya shina lake. Bado mti huishi ukiwa na kijani kibichi kila wakati, mbichi na wenye nguvu katikati ya mchanga wa jangwa unaochoma. Ondoa mchanga mpaka uifikie mizizi ya mtende na kisha utambue siri ya maisha yake. Huzama chini sana, chini ya udongo wa juu hadi kwenye maji ya siri yaliyofichwa ardhini. Kama mti wa mtende uchotao chakula kutoka kwenye chemchemi ya maji ya uzima, ni wa kijani na unaostawi katikati ya jangwa, ndivyo ambavyo Mkristo anaweza kuchota ruzuku za neema kutoka kwenye chemichemi ya upendo wa Mungu, na anaweza kuziongoza roho zilizochoka, zilizojawa na wasiwasi na zilizo tayari kuangamia katika jangwa la dhambi, kwenye maji hayo ambapo wanaweza kunywa na kuwa hai. Daima Mkristo anawaelekeza wanadamu wenzake kwa Yesu anayewaalika. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ile ya 7 ya 37. Chemchemi hii haituangushi kamwe. Tunaweza kuteka tena na tena. Hii ni Aprili 27, mada ikisema aliyekita mizizi katika Kristo. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu, nao ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Yesu, wewe uliamua kutupa fursa hii adhimu ambayo wengi wamekosa. Tunanyenyekezwa, wengine hatukuyaomba, Bwana wewe uliyatenda. Twakutukuza, haleluya, haleluya, amen. Yesu, wewe uliamua kutupa fursa hii adhimu ambayo wengi wamekosa. Tunanyenyekezwa, wengine hatukuyaomba, Bwana wewe uliyatenda. Twakutukuza, haleluya, haleluya, amen. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa.